kusitishwa kwa muda baada ya baadhi ya wagombea viti mbalimbali kusema kwamba ama kudai kwamba kuna njama ya kuiba kura. Hivyo shughuli hiyo iliweza kusitishwa na hadi sasa kuna shughuli yoyote inayoendelea katika kituo hicho, na tumekita kambi katika kituo hiki. Chochote ambacho kinaendelea, lakini tunaendelea kuombea viti mbalimbali wakitaka waende nyumbani, watasubiria tu kuona shughuli hii itakapokuwa inaendeshwa, na pia wanasema kwamba wamekita kambi hapo kuhakikisha kwamba ambayo itaweza kuleta tashwishi, lakini pia waangalizi wanaendelea kukita kambi katika maeneo ya kuhakikisha kwamba ifikapo hapo kesho Wakenya wataweza aliyeibuka mshindi katika viti mbalimbali. Hadi kufikia sasa katika kiti cha ugavana ambaye anaonya kiti kusimamishwa kwa shughuli hii. Hizi ndizo takwimu ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na tume katika eneo bunge la Machuga. Tunaona kwamba bunge kama nilivyosema, na kama mtazamaji anakuona kwamba ni shughuli inaweza kupitia pamoja kuanza majira ya saa 12 maafisa hao wataweza kufika katika
kwa kina na kwa katika kaunti hii ya Kwale amesema kwamba ni baadhi tu ya viongozi ambao walikuwa wanatoa kisha kwamba shughuli hiyo iwapo hawatafikiana basi lazimika kupata matokeo kotini kuwasilisha kesi yao na majibu ambayo itakuwa lakini hadi kufikia sasa tumewaacha nitaweza kufuatilia taarifa hiyo kwa kina na kujuza wakati utakuwa na lolote ambalo litahitajika kuhusiana na swala hilo. As not disclosed how many tallying stations have answered. The station saying